ya mchezo dhidi ya Geita Gold. Kama unavyoona staili inayotamba mjini kwa sasa ni staili ya Mayele. Twende kichwa. Kichwa. Bwana tupate kuzungumza nao machache kuelekea mchezo wao dhidi ya Geita Gold. Bwana Bigi, nakwaje? Shwari kama kawa. Na mapema mmejitokeza hapa katika uwanja kwa ajili ya kuja kuwapokea Yanga. Nini matarajio yenu kuelekea mchezo dhidi ya Geita Gold? Matarajio yetu ni kuangalia kwanza kikosi kinatuaje hapa Mwanza, na tunatarajia kwamba majeruhi watakuwa wamepungua kuelekea katika mchezo wa Geita. Tunatazama kama Faisal aisharejea, amemaliza adhabu yake, Dickson Jobu na yeye Kasha Rudy. Tunategemea mchezo mzuri kuelekea Geita pale katika uwanja wa Sam Kirumba, na tunatarajia kuchukua pointi 3 muhimu. Wananchi kama wananchi tumeacha kazi zetu, tumekuja hapa kuja kumuona mzee wa Mayele akitetema hapo uwanja wa Sam Kirumba. Kama kawa lazima hapo ateteme mara 3 au mara 2. Ufungaji bao lazima achukue. Kwa hiyo nyinyi ni Mayele tu wengine. Mayele unajua katika mchezo waga kunakuwa na nyota. Sawa, katika timu kuna nyota. Tuangalia msimu ulioisha ule tulikuwa tuna nyota kama Faisal alikosekana, tulikuwa tunaumia, lakini sasa hivi hata atikosekane mchezaji gani, kikosi kinapata matokeo. Sasa hivi tuna Saidi kule mbele, unamuona kila siku anachofanya, na katika mchezaji bora wa mwezi wa pili huu nadhani atachukua, hata kocha Nabi naye atachukua. Sababu ukiangalia kocha Nabi ameshinda michezo yote. Na ni Saidi ameweza kuscore magoli, ameweza kutoa assist 2 na kufunga pia. Umeona? Na ukimwangalia Mayele pia na yeye ameweza kufunga na kutoa assist. Kwa hiyo tukienda katika ule mchezaji bora wa mwezi February, wakimnyima Saido, watakuwa amefanya hujuma kubwa sana. Kwa hiyo mwezi wa February ni Mtibazonkiza, na kocha bora ni Nabi. Nani tena? Hakuna. Tunaona pia Yanga imewaka, na kuelekea sasa mchezoni dhidi ya Geita Gold kutakuwa kuna vita ya washambuliaji. Unaona George Mpole kutoka Geita Gold, yeye ana goli zake 8, Mayele ana goli 9. Je, unaona kuna mmoja atachukua nafasi ya mwenzie au Mayele ataendelea kumfukuzia pale Laurent Lusaje? Kwanza hatutaki kwanza kuwabeza Geita Gold. Tukimwangalia George Mpole ni mchezaji ambaye akiwa ndani ya 18 kufanya makosa anaweza kuadhibu. Lakini natumai kwamba safu ya ulinzi wa Yanga ikiongozwa na kaka mkuu Bakari Nondo Mamnyeto watakuwa wameweka jitihada nzuri sana na kuweka ukuta mzuri wa kuweza kuwazuia Geita Gold wasiweze kufanya jambo lolote. Na katika Mayele tunajua kwamba hata akabwe vipi, hata akabwe na nani, uliza mabeki wote waliocheza na Mayele wanakuambia hata mkabe vipi anaweza akakuadhibu. Kaba chini anakufunga juu. Unaona, ukimkaba juu anakufunga chini. Umeona, Mayele hakabiki kiurahisi. Kwa hiyo tunaona kwamba Mayele akiweza kutetema tena hapo sio zaidi ya mara 2. Ataweza kutetema hapo zaidi ya mara 2. Bro, siku ya mechi unafikiri utafika saa ngapi uwanjani? Kwanza mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kanifikisha hapa airport salama. Kuja nikipokea kikosi cha wananchi ambao ni mabingwa msimu huu, ambao tayari kabisa nyota njema inaonekana asubuhi. Bora kama mapema mzee. Yani inaonekana sasa una Fiston Mayele, una Bangala, una Alidi au Chodokta. Unateseka wapi? Una mtoto mdogo ambaye hajaoa, Dennis Nkane. Una Dickson ya Mbundo Mbichi, Christian Mangushi. Unateseka wapi mwananchi? Unateseka wapi? Una Bangala, Eliki mtu mbombangala. Kama wewe una timu bora, umekutana na Mayele akutetema, kweli una mabeki bora. Waulize Makoro Ngoe sana, mtu alianza kutetema pale. Kirumba, labda kuhakishia Blaza. Kazi ya wanaume hatuhitaji wavulana. Geita Gold ni wavulana kwenye kazi ya wanaume. Kwa Fiston kalala, Mayele ni mwanaume. Kwenye kazi ya wanaume hatuhitaji mvulana. Unaosema yule mfungaji bora wao. Kuna George Mpole naye ni mwanaume, ana goli 8 msimu. Blaza. Na ligi ya msimu huu inaonekana ni ngumu kweli. Blaza, nikwambie nikuhakikishie. Kwenye show ya wanaume, kwenye kazi ya wanaume hatuhitaji wavulana. Wale Geita Gold ni wavulana. Kwa hiyo Jumapili ni kazi ya wanaume wanaotafuta ubingwa wa wananchi. Miaka 4 wenye ukame na maji hawajayaona. Sasa tunakwenda kuona msimu huu. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye jambo letu, hatuhitaji mtu yoyote kutia doa. Yoyote tunaamini Kevin Yondani. Blaza na kuhakikishia isipotokea penalty kwa Kevin Yondani, kuna red card. Kwa Juma Nyeso isipotokea penalty, kuna kadi nyekundu. Kwa sababu hawana ujuzi kumkaba Mayele. Kama unabisho ulize polisi Tanzania au ulize jeshi la polisi Tanzania nchi. Lakini hao uliwataja tukumbuke kwamba ni wachezaji ambao ni wakongwe na wana experience ya kucheza na wachezaji wengi ambao ni wa kimataifa na wa kitaifa. Ni kila aina wachezaji wamecheza nao. Unafikiri wanaweza watashindwa kumzuia Mayele? Blaza. Waswahili wanasema punda umpandao hawezi kusumbua. Kwa hiyo Juma Nyoso Kevin Yondani hawezi kutusumbua sisi. Unawajua Mwalimu Nabi kakwambia kabisa tunaenda kutafuta jambo letu msimu huu. Hatuhitaji buguza na watu. Mimi najua anaweza kukosekana Tibazonkiza. Akacheza Sure Boy, anapiga pasi anatema mate. Uliona mechi amepiga pasi afu katema mate akafikia. Unaona? Unapokuja anakosekana Bangala nyuma pale. Kuna vijana, kuna Baka kutoka Zanzibar. Mtoto anapiga pasi za Kizanzibari. Sawa, anakuja kukosekana Fensari. Wanasema Faisal ni namba 10 wetu wamekosekana mechi moja. Watu wamepiga pasi, wamepiga mpira. Dennis Nkane. Tunazungumza mtoto katoka biashara, mtoto mbichi, hajaoa. Mtoto bado hajabalee. Anapiga pasi unasema fundi apiga na pigwa. Dennis Nkane, unazungumza nini wewe? Una Bikson ya Mundo na Star 2. Anakuambia kabisa ukinikaba mguu mimi nakukimbiza. Sawa, tunaomba, tunasema kwamba alitoka Kisinda, labda anadhibitishwa na Yanga. Alitoka Kisinda, tukasema mpira timu inapotaka jambo ametoka Kisinda, hatupati jambo. Lakini tunaamini sisi ya kwamba yani nafasi ya Kisinda, Bikson ya Mbundo inamtosha. Tunamuomba Nabi kitu kimoja, wana Mwanza. Atufanyie surprise kwa Chiko ushindi wa kubanza. Tumuone Kirumba. Sisi tukaona kwamba pesa yetu imeenda bure kwa sababu sisi kila mwananchi, kila mchezaji pale Yanga anatupa la. Yaani usipopewa na ucho utapewa Saido. Asipokupa Saido utapewa, yani kila mtu Yanga sisi wana Yanga msimu na Blaza na kuhakikisha ukimwona mwana Simba mnene anatumia vidonge vya nguruwe. Bana unaambiwa ukimwona mwana Simba mnene anatumia vidonge vya nguruwe. Bana mambo vipi? Bana mambo poa kabisa. Na mapema umekuja mapema hata mke wangu kwamba naambia mama subiria kwa atachia chana nayo kwanza. Niwahi kwanza ya poti. Kwa hiyo nimefika hapa salamu salimini kuja kuwapokea mabingwa. Nafikiri msimu huu ni mabingwa tayari. Mbona kama ni mapema ya? Mapema kutabu kama ugenini 2.28 ndugu yangu mbona mapema sana. Nasema msimu huu wale jamaa huwa wajiandae kutukabidhi bwana jamani kwetu tumekubali. Msimu na kwetu mzigo huu hapo chukweni. Ugenini 0.28. 0.28 ugenini bado pale kwa Mkapa pale wanaokuja wote ni chwa. Kwamba naona mpaka sasa hamjapoteza mchezo hata mmoja. Nafikiri hata mchezo mmoja tumedraw michezo mitatu Simba na Mbeya City na Mbeya Kwanza na Namungo. Sasa kuna nini hapa? Hata wenzetu kule hili swala wanaliona. Wanajua kwamba haja jamaa wamekuja gari lina break. Afrika mlima Kitonga. Okay, sasa kuelekea sasa mchezo wenu zile ya hawa Geita Gold. Unafikiri nyinyi kama mashabiki wa Mwanza nini kitu cha ziada cha kukifanya kuhakikisha sasa timu yenu inapata ushindi? Kitu cha ziada naomba tu kwamba timu kama timu ijipange kwa sababu Geita Gold sio wageni. Bofya kitufe cha subscribe kisha gusa alama ya kengele kupata taarifa za Star TV muda wote wakati wowote.